Ruguru wa madha mere, daga ikumine idha adha tona sekundi mirogo tano na igiri. Dismas Ewet ni autiri ya karurigi, haki hotana ikire kareri ya mirogo tano na idhano. Ya safari kwa Mombasa International Marathon, ligitafa niyo kiroko kio mothi county ni ya Mombasa. Ona thegia wali wa ihi umakiria Dismas oigete ni arehari riri ya kuigana. Na ati uhotani uyone kirotogi yake ikinya neire. Shukuru katika mwaka huu. Nimeweza kuwa mshindi. Nashukuru kwa sababu hakika ndio joto imekuwa kiasi, lakini nimehimili ama nimefumilia kwa sababu hakika mimi ni msaliwa wa Turkana, na kule Turkana jua ni kali hata kushinda, maana hii ni joto tu, lakini ile ni jua. Atengeri Arit Kigen na Abraham To Moima Akeri na Gatatu. Mwena wanyari Peris Cherono ahudhiria madhaa mere daika mirogo tatu na sekundi mirogo ina na inya. Na kuhotana ihenyari ugu kwa kiumo dhudhani Alice Mogire. Nake Elizabeth Rumukol atiria ari waga tatu. Akihudhira madhaa mere daika mirogo tatu na igire. Turuma idhano idhatu. Oyo umuotani wabere wa Peris Cherono wa marathon. Akiugare ueku kwa kihano airike kuihariria ni guaga tugatadhini wa Beijing marathon mwakatu kete. Haikuwa mbaya zana, but ilikuwa choto zana. But nashukuru Mungu, amenisaidia. Najiprepea kukimbia Beijing marathon. Yenye ineri ya kilomita ikumi, Steven Mwendo atatero hotani wake wa mwaka mudhiru. Woku nao Mjepungetich, akihota na mwena wanyarari. Ruguru wade kamerogo tatu na idhano, seko diko mina inya. Turume mwe mwagwaja. Hautani a marathon mainukiria kimaduka ya shiringi nuthu milioni o mudu. Na wa kilomita 10 mainukia ngiri mirongo ena o mudu. Haduini hamethe ya mathako ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru. Papi makofi yake ya.